ukisikia dakika za mwishoni. Ndiyo hii sasa. Maria, msichana wa miaka 19 kutoka Mbeya, alikuwa anafanya kazi kwa wanandoa wawili matajiri huko Dar es Salaam. Ingawa hakuwa analipwa mshahara mzuri sana, siku moja Maria aliamua kumwomba bosi wake aongezewe mshahara. Bosi wake alikasirishwa na jambo hilo na akamuuliza, "Sasa Maria, kwa nini unataka nyongeza ya mshahara?" Maria alimjibu, "Ni hivi mama, nina sababu tatu kwa nini ninataka nyongeza ya mshahara. Ya kwanza ni kwamba mimi ninapiga pasi nguo vizuri kuliko wewe." Bosi akamuuliza, "Nani alisema unaweza kuosha nguo vizuri kuliko mimi?" Maria alimjibu, "Mume wako alisema hivyo." Bosi alimjibu kwa kukosa maneno, "Akumbe." Maria aliendelea, "Sababu ya pili ni kwamba mimi ni mpishi mzuri kuliko wewe." Bosi alikasirika na kumwambia, "Upuuzi, nani alisema kuwa unaweza kupika vizuri kuliko mimi?" Maria alimjibu, "Mume wako alisema hivyo." Bosi aliitikia, "Sawa." Maria aliendelea, "Sababu ya tatu ni kwamba mimi ninaweza kufanya mapenzi vizuri kuliko wewe." Bosi alikasirika sana na kumuukiza, "Je, mume wangu alisema hivyo pia?" Maria alimjibu, "Hapana mama, huyo ni yule mtunza bustani alisema hivyo." Bosi alitulia na kumwambia, "Kwa hiyo unataka kiasi gani?" Mwisho. Tuambie kwenye comment hapo umeelewa au nimekuacha emfikiria tena mesitaki kukumalizia uhondo. Aya, usisahau kusubscribe channel yetu.